Hili nafikiri nilishakwambia muda mrefu sana. Na nilishakwambia muda mrefu sana na nilikwambia. Kwa hiyo ni kile ambacho nimekwambia kwamba haipo kwenye mipango ya klabu, na nilikwambia kwamba pengine usimuone katika mechi yoyote. Na nilikwambia kitu kama hicho. Kwa hiyo bado ni pale pale tu kwamba nafasi yake tena itakuwa kwenda kwa mtu mwingine, kwa hiyo mkataba wake unaishia kwenye mwisho wa msimu na hata kuwa sema kikosi cha Yanga tena. Na inasemekana kwamba kile ambacho kimemuingua ni mechi ya mbili za dabi. Sasa hayo mimi siwezi nikazungumza kwa sababu mwisho siku utataka uweze kudhibitisha. Ninachokijua tu kwamba wachezaji wanasajiliwa na kuweza kutumikia klabu ikiona kwamba haijaridhika na kile ambacho wanachokitoa kutokana na ambavyo walikuwa wamekubaliana, wana nafasi ya kuweza kuterminate mkataba au mkaachana. The same na mchezaji akiona kwamba malengo yake hayafiki anaweza kuondoka. Kweli utaratibu wa kawaida kwa wachezaji. Leo Yanga walikuwa na Chama, leo Chama akaenda Singida, amerudi na Simba ambako alikuwa mara ya kwanza. Jambo la kawaida, Yanga walikuwa wana Nixon Kibabage, leo hayupo. Simba walikuwa na Mohamed Hussein, leo yuko Yanga. Kwa hiyo wachezaji ni maisha yao. Leo kuona yuko hapa na ameenda kule, na siku hizi imekuwa kidogo ndio at least kuna urahisi wa mtu kutoka Simba na Yanga. Lakini zamani ilikuwa ni ngumu, nafikiri nakumbuka. Na ilikuwa ni ngumu sana, lakini ni majukumu ya kiutendaji. Kwa imefika hatua Yanga wanahitaji kupata mlinzi mwingine wa kulia ambaye atakuwa na quality zaidi ya Mwenda ili aweze kuwasaidia. Kwa hiyo lazima mmoja aweze kupisha na mwingine aweze kuingia. Hayo mengine yanakuwa tu ni sehemu tu ya sababu, kama ambavyo mtu akifariki watu wanasema nini kifo kinakuwa kikosi nini akikosi sababu. Kwa hiyo ndio hivyo, mtu anapoondoka basi utasikia vitu vingi kumuhusu. Vingine vitakuwa ni vizuri, vingine vibaya, ni sehemu ya maisha ya binadamu. Lakini kimsingi kwamba tu muda wake wa kutumikia Yanga wameona umefikia tu umetosha, na watatu changamoto nyingine mlinzi mwingine atakwenda kuwasaidia. Lakini hizi tetesi ambazo zinazungumzwa kwamba uongozi umemhoji kwamba kwa nini amecheza chini ya kiwango kwenye mechi mbili, hukuzisikia ama umezisikia hizi tetesi? Yaani mahojiano kati ya mwajiri na mwajiriwa ni jambo la kawaida. Yaani sio jambo la kushangaza. Naona bwana Mwandiki, hata wewe wakati mwingine meneja wako wa department anaweza akakuita akasema bwana, mbona sikuelewi saa hizi. Ni jambo la kawaida. Yaani kuweza kupima efficiency au utendaji wako wa kazi ni jambo la kawaida, kwa sababu tunasaini contract, lakini pia natakiwa tukulipe mshahara ambao unatakiwa ulipo kutokana na kazi unayoifanya. Kwa hiyo tukiona kwamba kuna sehemu ambayo hapako vizuri, kuhojiwa, kupata maswali ni jambo la kawaida kabisa katika utumishi wa umma au utumishi wote wa taasisi yoyote. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa kusikia Mwenda ameweza kuhojiwa, amehojiwa yeye, anahojiwa Pakome, mchezaji yoyote yule anahojiwa Diara na wengine wote. Ukifanya makosa, watu wakiona kama makosa yako haya pengine yanastahili kuweza kuhojiwa au kupewa onyo, utapewa, kwa sababu nao ni binadamu pia. Kwa hiyo si jambo la kushangaza kuona vikao vikikaa. Leo tunazungumzia hapa Soa na Simba, of course walikuwa wamekaa, leo haipo kwenye timu. Ni jambo la kawaida tu, utasema kwa kipindi ya Ucho. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, watu wakiona kwamba pengine kile wanachokitoa akifikii kile ambacho walikuwa wanatarajia, watakuhoji, watakupa adhabu, watakusimamisha, mtavunja mkataba. Lakini si katika namna iliyo mbaya pengine kwenda kutweza na kuanza kuharibu image ya mchezaji. Hapana. Lakini ni mchezaji ambaye amekuwa akionekana akipewa nafasi kubwa ya kucheza, lakini hivi karibuni moja kwa moja haonekani kwenye kikosi. Watu wanajiuliza shida ni nini? Kama utakumbuka kwa nini Yanga walimchukua Mwenda, ni kuja kutoa backup, kwa sababu kwenye eneo la kulia baada ya kuwa ameumia kwasi, lilikuwa jambo liko very vulnerable. Lilikuwa na Bwana Shomari ambaye kimsingi ametumikia Yanga kwa heshima kubwa kwa muda mrefu, lakini imefika hatua kuna level ambayo anaweza kaisupport, ambayo kabla ilikuwa nafikiri pengine ingepata mlinzi ambaye anaweza kaenda juu zaidi kile ambacho alikuwa anakitoa. Kwa hiyo kaangalia option ya haraka na kuzingatia kwamba ilikuwa ni kipindi ambacho ni ngumu kuweza kusajili, ndio akamchukua Mwenda, kwa sababu akiamini kwamba ana experience, anaweza akawasaidia katika baadhi ya michezo, na ni kweli aliweza kutumikia kwa uzuri. Lakini baadaye ikaonekana kwamba Yaokwasi ameweza kurejea. Hata leo nikiamani kuulize hapa, Yaokwasi yuko pale, yuko Mwenda, katika ubora wao utamchukua nani? Definitely utamchukua Yaokwasi. Kwa hiyo kurejea kwa Yaokwasi kumepelekea Mwenda aweze kuwa sio sehemu ya kikosi, kwa maana mchezaji namba moja kwenye klabu yake. Kwa hiyo ndio sababu kubwa tu kwamba tayari mwenye namba mbali kuwepo amerudi katika ubora wake na ameweza kucheza. Kwa hiyo ile mission ambayo alikuwa wamemkabidhi imefika hatua inakwenda kuisha, basi maisha mengine yanaendelea. Mimi naamini Dominic Salamba unayafahamu na unalifahamu hili, ila nadhani si sehemu nzuri ya kuzungumza, lakini wenda ya ndani zaidi unayafahamu yanamhusu zaidi na Mwenda. Sasa wanaandike ni kama sasa wanataka unilazimishe kuwa na majibu unayotaka wewe. Yaani wanaandike wewe kama una majibu yako naomba unisaidie. Lakini ninachokwambia ni kwamba ni utaratibu. Hata Manchester United una kipindi Sir Ferguson alimchukua Eric Larsson
alimchukua kwa mission maalum, kama unakumbuka, kwa mission maalum tu, akaja pale Uingereza akampatia ubingwa wakamalizana. Kwa hiyo Israel Mwenda alichukuliwa Yanga kwa mission maalum ambapo kwa sehemu kubwa iliweza kukamilika. Imefika hatua mission imeisha, inatakiwa aweze kuondoka kwenda katika majukumu mengine kwenye timu nyingine, kwa sababu mpira siku zote ni ajira. Leo upo huku, kesho uko. Kwa hiyo ilitosha kusema kwamba wakati wake umefika mwisho, kabla Yanga akaangalie changamoto kwenye eneo lingine. Kuna kauli umezungumza kwamba huenda tusimuone tena kwenye mechi ambazo zimesalia. Hii ndio imenipa utata fulani. Hata hiyo nilikwambia muda mrefu, kwa sababu tayari kiwango cha Yokwasi kilikuwa tayari kimeimarika, naona, na hatutegemei kuona pengine kitokea jambo lolote. Kwa hiyo ukurejea kwa Yokwasi katika bora wa hali ya juu ndio kupelekea Mwenda shughuli yake imeisha. Kuna jambo hapa. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.